Mungu hapatikani katika neno la ufunuo, tena Mungu hapatikani katika Torati, tena Mungu hapatikani katika ufahamu wa akili za mwanadamu, maji yaliyo chini ya nchi. Mungu anapatikana katika ibada, katika sifa zake. Ndiposa anasema mbingu ni kiti changu cha enzi. Kawambia kiti, si kiti kile cha kukalia kama wewe, maana yeye si kiumbe akae chini. Nikakwambia kiti ni ile title, yale mamlaka. Kwa mfano useme mwenyekiti. Kwa hivyo mamlaka yake, akisema kiti chake, mbingu ni kiti chake, amesema mamlaka yake yako katika neno la ufunuo. Hiyo ndio lugha ya mbinguni. Amen. Si kwamba kuna kiti huko. Hivyo ndio wengi wanafikiria. Tutazunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana. Tutazunguka kwenye. Wewe na nani? Mimi sitakuwa huko. Hakuna kiti, watu wa Mungu. Ni mamlaka ya Mungu yako katika neno la ufunuo. Mbingu ni kiti changu, na dunia mahali pangu pa kuweka miguu. Tangu uzunguke uliona miguu ya Mungu? Haya, wewe baki ukijidanganya. Miguu yake ni ule utendakazi wake. Anaposema dunia ama nchi, ni akili za mwanadamu. Yale mamlaka yaliyo katika neno la ufunuo ndiyo yanayofanya kazi katika hizi akili za mwanadamu, ili kuziondoa, kuzifisha, ili huyu mtu arudi kuwa mtakatifu. Huko ndio kuwekelewa miguu. Na tukamwona Yesu amewekelea miguu juu ya maji, anatembea juu ya bahari. Kakwambia elimu potofu ni kama anakanyaga kile kichwa, ile elimu ya mwanadamu, kutembea juu ya maji. Kwa hivyo ameweka miguu. Anafanya nini? Anaharibu ile kazi ya mwanadamu, akili za mwanadamu. Mungu tena maana naongea peke yangu. Pigeni makofi nijue. Amen.